Pia tulisema tunataka mfumo ya siasa yenye vyama vingi, tutoe chama kimoja. Nyayo alikataa, akasema Kenya is not ready for multipartism. Itachukua miaka 100 kabla Kenya hajarudi kwa multipartism. Tukasema tuende Kamkunji tuulize wa Kenya, wakakataa. Tukasema tarehe 7 mwezi wa 7 tutaenda Kamkunji, wakasema haiwezekani. Tukasema tutaenda tarehe 2 mwezi wa 7 jioni, wakaenda kwa Matiba na Rubia, wachoto wakapeleka waka ndani. Siku 2 baadaye, tarehe 4 wakaja kwangu wakanichota, nikamwambia mimi niko tayari, wakanipeleka ndani. Lakini Wakenya walijitokeza siku hiyo. Matiba yuko kamiti, Rubia yuko kamiti, Raila yuko kamiti, lakini Wakenya walijitokeza. Walitoka wakaja hapa, walipigana hapa na polisi. Watu karibu 50 waliuawa siku hiyo hapa pa Kamkunji. Lakini mwishowe ililazimisha Nyayo kutoa Matiba, kutoa Rubia, kutoa Raila na kufungua katiba na kurusha ile section 2 mbali, sio? The power is with the people. Kwa hivyo leo mimi nataka kufundisha Ruto. Tutafundisha Ruto mafunzo hapa. Yeye hajaelewa. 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 Tutamwonyesha. Tutamfundisha. Na Bwana Kachieza, Kenya is bigger than you all. Kenya is bigger than all of you. Mimi nataka ni nyinyi mwine mkono. Mimi mzalendo wa Kenya, na hapa kwamba niko tayari kutoka na kuandamana ili uhuru ikuje, gharama maisha irudi chini, ushuru bandia itolewe. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu ya kitawala.